Kundi maalum la kijeshi linapokea maagizo ya mwisho kabla ya kushiriki kwenye operesheni ya uokozi wa rubani wa kivita wa KF. Alijipata katikati ya himaya ya maadui baada ya ndege yake kuanguka kichakani. Mtazamaji, operesheni hii ni ya mwigo, lakini inatekelezwa kana kwamba wanajeshi hawa wako vitani. Operesheni ya Linda Rhino inafanyika siku hii kumwokoa rubani wa kivita wa Jamhuri ya Kurushi ya Blue ambaye ndege yake imeangushwa na wanamgambo wa kundi la kigaidi kutoka Jamhuri jirani ya Brown, ambako vikosi vya Jamhuri ya Blue vinashiriki katika juhudi za kudumisha amani katika nchi ambayo imezongwa na vita vya miongo miwili unusu chini ya mwavuli wa AUBOM. Kundi maalum la jeshi la wanaanga yani KAF lijulikanalo kama Rapid Deployment Squadron RDS linaongoza operesheni hii ya uokoaji. Juhudi hizi zikifanikishwa kwa ushirikiano na vikosi maalum vya jeshi la nchi kavu vya Special Forces na Rangers ambao siku hii watajigawa kutumia ndege na wengine wakitembea kwa miguu kuhakikisha kuwa mwanajeshi mwenza amepatikana. Wakati huu tuko ndani ya Somali na tunataka tuwe na uwezo. Mtu yetu akikwama huko kama rubani akiangushwa na ndege na ametoka, basi tumefanya practice ya kutosha ya kwenda ndani na kumchukua na kumrudisha. Vikosi vya jeshi la Marekani viko hapa pia kupeana maelezo na nyenzo za kufanikisha misheni hii. Kwa takriban wiki moja sasa, vikosi maalum vya RDS, Rangers na Special Forces kwa pamoja na marubani wa jeshi la wanaanga wamekuwa wakipokea mafunzo maalum ya kutekeleza uokoaji wa wenzao katika hali ya kivita, mafunzo ambayo yalitolewa na jeshi la Marekani katika kambi ya kijeshi ya Laikipia. Jeshi la UPDF pia lilishiriki kama waangalizi wa shughuli hii. Katika hafla ya kuzindua operesheni hii wiki jana, Waziri wa Ulinzi Rachel Omamo alisisitiza kuwa KDF iko imara na thabiti katika juhudi zake za kulinda mipaka yetu dhidi ya hatari kutoka kwa maadui wa kigeni. The pride and honor of any nation when she sends her men and women to war is to witness their safe return. Unfortunately, if our soldiers are injured, captured, or if they die, it is our duty to bring them home and to accord them treatment and a decent farewell if they have passed on. Ikumbukwe kuwa tangu Disemba mwaka 2014, rubani wa kivita wa KAF Major Jonathan Kingu Otongo, ambaye ndege yake aina ya F5 ya kivita ilikabiliwa na hitilafu za kimitambo akiwa angani nchini Somalia, hajapatikana hadi leo. Al-Shabaab ilidai wakati huo kuwa walilipua ndege hiyo kwa kombora. All of our military and security personnel, they're at the very heart of our countries because they defend our countries, they defend our citizens. Sometimes in the most extraordinarily difficult circumstances, they put their lives on their line, and we must be there for them when they need our help. Katika siku hii ya operesheni ya Mwigo, ndege za kivita na zile za aina ya helikopta zilitumika kuhakikisha kuwa rubani aliyekuwa taabani ameokolewa kwa vyovyote. The importance of the military and the camaraderie that we have in the military is that no one should be left behind. Every individual is important and every individual is valuable to us. Baada ya saa 2 za makabiliano makali na kundi la kigaidi la Jamhuri ya Brown, vikosi maalum vya jeshi ya Jamhuri ya Blue BDF vilifanikiwa kumwokoa rubani aliyekuwa taabani katikati ya himaya ya maadui na kumbeba kwa ndege. Kwenye nchi kavu, vikosi maalum viliendeleza operesheni ya kukabiliana na adui hadi wavunje ngome yao kabla ya kurejea kambini. Ikizingatiwa kuwa Kenya iko nchini Somalia chini ya mwavuli wa AMISOM, operesheni Linda Rhino huenda ikachangia pakubwa kwa jeshi la Kenya kutekeleza uokoaji wa haraka na kupunguza idadi ya wanajeshi wanaotoweka vitani, yani missing in action. Yote 9-10 ni kwamba hakuna mwanajeshi ambaye ataweza kuachwa mikononi mwa adui, awe yuko hai au amefariki.
Shughuli iliyofanyika hapa leo ni ya kuhakikisha kwamba hakuna yeyote anayeachwa vitani. Leila Mohamed, QTV, Larisolo.